We mzee. Hiki kifala huku wa bubu. Usikii tunapongelesha. Wakutu mfanyie nini? Hakuna kitu mtamfanyia. Shia ni bana. Unaongea kama nani? Na wewe unauliza kama nani? Ongea sasa. Bro, mahuta nisukuma hivyo. Everybody, back to their cells. Now. Thanks, manze. Oh, kumbe unaongeanga. It's been 2 months, bana. You wake up, wezi nigotea, uongei na msee huku nje. Shida ni gani? Bro, huku ukinyamaza hivi, utaumia bure. Chami ni kuambia vile nilienda papa. My dad was a very powerful politician. Alikuwa ameni trust sana. So akanieka in charge of his finance. But mimi, sikuwa najua how things go about kwa hii world ya politics. Kumbe hizi pesa, wanafanya nazo campaigns, huwa wanazipata in an illegal way. Sasa mimi, nilikonektiwa na mse, anafanya kazi na kampuni ya kutengeneza pesa. Fadhili alikuwa amenunua pesa zenye hazijakamilishwa kutengeneza at a cheaper price. So huyu msee alipaswa kutengeneza na yeye hiyo pesa, but lazima angekuja na chungi ingine hapo ya kuweka kala ya maintenance. Manze alikuja nao, but juu alipata deal ingine moto kuliko hii, akadai aende kwanza ndio afanye hiyo kazi. So mimi nikaenda na hiyo substance. Kufika kijani, wife akanishughulikia, nikaenda kudose. Si unajua tu story ya familia na nini vile ilikuwa. Kumbe my wife got curious. Alafu akaenda akafungua ile stuff yenye nilikuwa nimepewa. Na hivyo ndio mambo ikachemka. So ukumbuke hii stuff haikuwa inafaa kuexposiwa. So yeye akaiexpose kwa hewa. So itakuwa blanda. Asubuhi kurauka ndio tutengeneze hiyo pesa, tukapata ile stuff isharibika. So unacheki. Kumbe tulikuwa tushasetiwa. Hatukuwa tunajua ni nani alituseti, but mimi nashukuru umse wa deal yetu ya hii chemical fulani, yeye ndo alituseti. Asanse wakatupata red-handed manze. Ilikuwa tu blanda na pesa plus evidence yote. So hakuna vile tungekana hata kwa koti. Ilikuwa tu kitu ina happen. Isha kuwa. Na hivyo ndo sasa mimi nilienda papa. So bro, what's your story? Buda, mi ukinyona hivi, I'm a banker. A graduate at the University of Nairobi with a first class honor in accounts and finance. Nimefanya kazi na mabank tofauti tofauti, maorganization bigi bigi. Alafu saa kuna huu mse fulani anaitwa Mr. Bonanza. Ni mse mbigi, nasikia sasa ni MP. Tulichop naye University of Nairobi, alikuwa na do political science nini nini. But hatu kuna juwa na hivyo sana. So one time akiwa MP, alikuwa na foundation, alikuwa na tengeneza do za watu wenye hawajiwezi, kuwasaidia kusoma. Unajua tu kwa staff kama MP kujifanya tu wako charitable nini nini. So since tulikuwa na chop na yeye pamoja na tulikuwa maarifu, kwa tulikuwa tunabonga hivyo sana. Though ni many years ago. So alinitafuta, akanishona taka tuchape biz. Na mambo ikaenda hivyo nini nini, financial strategies, nikamchapia kwa hiyo siku ya kwa hiyo foundation yake. So Buddha, one time hivi, 2 weeks to your foundation, akaniita nende kamtembelee to discuss mana na hii foundation. So kwenda kwa hiyo ofisi, bro, mi wase nilipata, kulikuwa na county commissioner, kulikuwa na msi hapo alikuwa anajiita IT expert. Alafu kwa ile kiti yake fulani 1-seater, ile kiti yake ya leba, Mr. Bonanza hapo.
Here comes our financial expert. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, meet Victor. I'm the county commissioner. I am Paul, the IT expert. So, Paul, give us the breakdown. So, sir, we expect around 2,000 donators, and we expect 2.7 billion as a total collection on that foundation raise. As explained earlier, 600 million will go straight to Bonanza's account, 200 million will be my share, 150 million will be the commissioner's share, and you as a financial expert, 150 million will be good for you. Buda, tuonge ukweli. Mi siko najua ndo bizo alikuwa apige. Wakati nilitwa nichape hii shughuli, I just knew ni pesa tunakolect, tusaidia watu hii wa street, watu hii wajiwezi. Lakini ningesema nini, na mitu nilikuwa nimepua kazi. So bro, siku kubwa ikafika, dozi kadonetiwa, na tukapora vizuri vetu tukua tupore. Bro, 150M ni pesa singe kataa. Hey Buda, 150M? Bana! Kwa kwa tukichapa shughuli hapa na pale ni nini na mtengenezia connection vile atapata pesa bandia. Mambo kibao tu hivi hivi. So last year December, alinicall. Akaniambia anataka tuchape shughuli ingine. So personally wakati aliniambia anataka tuingie bank, tuprint pesa bandia, nini nini, unajua hizo story. Nilikuwa nimeguaya na nikamambia zista chapa yo shughuli. Lakini bro, mita driso 300M. Ini pesa singe kataa. Kwani alikuwa anataka seat gani? Buda, governor, kwanza Nairobi. Then, alikuwa nifanye CEC wa finance hapa Kanairo. So hivi ndo mambo ilienda. Kuna huyu campaign manager wake, anaitwa Miss Sin. Unamjua? Huyu judge fulani popular. Anajulikana tu yani ni judge mkubwa hii huko Kenya. We definitely have to win this time. We can't afford running out of cash like last time. Of course we can't. I've been thinking about making our own money for a while now. What do you mean? Close the door and have a seat. You know, I'm running out of cash. But I have a plan. We have to make fake money. I have a friend of mine, a banker. I know that he can make the fake money. He can connect us with his team, we'll get the money. I know it won't be real, lakini tutapata. Don't worry, tutapata. Sounds risky. I got this, don't worry. You can't fail us. Sounds good, but you have to keep me posted. I trust you. Good day, Sin. So, Buda, aya nikurudisha nyuma kidogo. It was on the 17th of November, last year too. So, boss akanipigia simu. I remember vizuri it was on a Saturday evening. Good evening. Friend. All good, Mkubwa. How are you? I'm good. Can we meet? Just text me the location and I'll be there in the next 30. Good evening. Good evening, sir. Have a seat. What will you have? I'm all good. Let's just get straight to the business. Si unajua uchaguzi umekaribia. I'll be contesting and I'll need another favor just like that last time. Nasikiza. I need you to connect me with someone from the bank. I need fake cash. We apana. Bank ndani ni risky sana. Apana hiyo sitafanya. Relax young man. You are going to risk a chance of having 300 million in your account just because of a small fear. We, na wakifanya uchunguzi,
utakuwa huko, utakupea kazi kwa county. Sounds good. Think about it. And nitafutie mtu ufanya kazi kwa kutengeneza pesa. You want someone who makes fake cash? I know someone who can be of help. His name is Tony. Takutumia namba yake kwa WhatsApp. We'll talk later. So, Jonte, tulikutana na Tom, umse wa bank, umse wa kutengeneza duo. Nikamwelezea biashara yote, kila kitu tukaelewana. But kidogo tukuelewana, ikifika ni duo, place ya duo. By the way, how much are you getting from all this? 250M. And what's my share after all this now? I guess 10M iko poa. Aye, mbona nipate kidogo hivyo? Twende nusu nusu man. Aye, Buddha. Haiwezi. Mimi ndo nimepata deal. Deal ni yangu. Wewe unanisaidia tu. Ala? Na si tunafanya kazi equally. Mbona mimi nipate hiyo? Wewe kama utaki kazi sema. I can look for someone else. Sawa basi. Cheki. Nipe siku mbili nitakuchapia. Fiti bro. Cheki sasa bro. Wacha nichukue hii call, tutachapiana. So, Jonte, mimi sikujua Tom na huyu Mr. Bonanza walipatana. Buda hata wakabonga. Nara Toma kapewa offer ya kuwaka na home dose one on one bila kupitia through me. Na hawaku ni show. Plus nilikuwa nimesikia ile ile kesi fulani ya foundation, kulikuwa na investigation zilikuwa zimeanza. In short, wakakutoa kwa mpango. Bana, mimi nikidhani niko kwa mix, kumbe watu walinitoa kwa hesabu. Sikia. Karibu rafiki. Asante mheshimiwa. Have a seat. Thanks. I thought about your idea and I'm here to bring my suggestions. Good. I also have something to tell you. I've listened to Victor. The offer is small but still good. Well, I have a deal. I love that. I'll first close the door. How much did Victor offer you? 10 million, sir. How about I make it 20 to 50 million? If you are to listen to what I'll tell you. I'm listening, sir. Victor. Victor knows much than he needs to. He is a big risk in this deal. It is time to work with someone smart and courageous like you. How do you see this proposal? What about Victor? He document, you gonna signatures of Victor, and I'm sure they'll cost him if they land on the wrong hands. Do this and win my trust. I'll on top add on an extra 10 million. Unaona aje? Make it 20M. No problem, 20 million. I'll do my best. Thank you, sir. So, Jonte, mimi nilikuwa tu kwa ile warehouse yangu. Penye tu nimechapeza ile mashughuli zangu ma one to one tu. Nikimalizia ka job fulani hapo nilikuwa nayo, then boom, bro, makarao. Ati makarao. Bro, makarao, unafikiria hii shida ya mguu nilitoa wapi? Buda, nipange man. Nilipigwa ridhe. Nichapie. Hapa ndo deals ziwi vanga. Where do you think you're going? Abandi! Bada nabumua, eat ambulance! She said you're dancing in the movie. I almost started to believe her.
Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder. And